Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi gari ya wagonjwa ambayo kama mnakumbuka wakati amekuja Mheshimiwa Rais pale na Mtumbo mjini, nikamwambia Mheshimiwa Rais, ninaomba, kuna eneo ambalo lina umbali mrefu kidogo kutoka eneo moja linaitwa Lusewa, hawana gari ya wagonjwa. Mheshimiwa Rais amenipa gari ya wagonjwa na leo nimekuja kuikabidhi hapa Lusewa, na gari hii itakuwa hapa, haitaondoka hapa, na ninaomba itunzwe, isitumike kwa matumizi yasiyofaa. Mgonjwa yoyote asichangishwe hata shilingi 100. Ikitokea mgonjwa amepatikana, anatakiwa aende kwenye matibabu na Mtumbo mjini, isitokee dereva au mtumishi yoyote unakwenda pale unasema changia nauli ya gari. Gari imeshalipiwa gharama zote, gari ni bure. Lusewa oye! Lusewa oye! Jambo lingine, kumekuwa na utaratibu wa utunzaji wa magari ambao usiofaa. Lile gari lingine limeondoka, liko huko linapakwa rangi, gari limechakaa kweli kweli, lakini mshukuru DMO pamoja na aliyekuwa mbunge walianza kulitengeneza gari lile. Sasa tutalimalizia, litaenda kituo cha afya cha Mputa. Hapo vipi? Hapo vipi? Na mimi naelekeza lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo. Kama kuna mkwamo wote waseme chini ya ofisi ya mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Gari liko Dar es Salaam, walitengeneze ili liweze kwenda kufanya kazi kwenye kituo cha afya cha Mputa. Pindi gari alipo, changamoto kweli ilikuwa kubwa. Mgonjwa ikiwa imetokea, kuna mgonjwa inabidi usubiri gari wapi, magazini, tikiwa magazini hamna, inabidi ufanye utafiti wewe mwenyewe kutafuta usafiri mgonjwa wako akafike sehemu husika. Alafu ikiwa kama magazini hapana gari, inabidi utumie gari la Mkongo. Sasa umbali wa kutoka Mkongo wa kutoka magazini kuja Lusewa ni mbali sana. Unategemea mgonjwa akizidiwa kwa mfano mjamzito, gari litokee magazini au Mkongo mpaka kuja hapa, kutoka hapa kwenda na Mtumba au mkoani, unategemea huyo mgonjwa atakuweje? Lazima mtu apoteze fahamu, kama mtoto ameishiwa damu, mtu anapoteza fahamu, maisha na watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi kupitia gari. Uzuri wake Dr. Omela alituahidi kwenye kampeni yake, mkinichagua na mchinichagueni kwa kula nyingi, mimi nitawaletea gari. Sisi tukasema watu wa Lusewa, kudanganywa tumeshazoea. Hiyo kauli tulikuwa tunaongea, kudanganywa tumeshazoea. Tunakupa baba, tumekupenda, mengi umetuahidi na waliopita mengi walikuwa wanatuahidi. Kwa hiyo sisi leo hii zamana yetu sisi tunakukabidhi wewe, nafsi yetu sisi, moyo wetu sisi tunakukabidhi wewe, furaha yetu unashika wewe. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunakuangalia wewe, mitano sio mbali, mitano ni michache. Basi kabla ya miezi hata 6 haijafika, sijui hata 3, baba ameamua kuonyesha matendo yake. Hajaonyesha matendo, ameleta kitu live, ameleta kitu new, na ametuahidi hospitali anatujengea mpya ya kisasa zaidi. Sisi tunamshukuru na tunamuombea aendelee kutufuatilia sisi wana Lusewa, kati ya Lusewa. Nina furaha kubwa kupitia Mheshimiwa Juma Zuberi Omela, yani mbunge ambaye ametupa vipaumbele vikubwa sana, na tumefarajika sana juu ya ingizo lake kupata madaraka yake, kwamba tunafurahi tumeletewa gari. Tulikuwa na changamoto hiyo, lakini naona ni gari ambalo mpya mzuri kabisa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana sisi kama wananchi, na ndio maana tumekuwa na hamasa kubwa kupitia huyu mheshimiwa, na tunamuombea kila laheri pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba kazi njema, mafanikio mema kabisa. Kwa hiyo tuna furaha kubwa juu ya ujio wake na juu ya utendaji wake, kwa kuwa ameanza tu karibu kazi, lakini tumepata vitu ambavyo hatukutarajia na hatukutegemea.